unakosea unaposema hivyo. Mbona kuhusu kazi na mengine tulishaongea na tumemaliza? Kwanza hata ana nafasi kwenye mapenzi yetu. Wewe mwachana na hayo mambo. Tutaje kupiga nikuumize. Naomba ukae mbali na mimi. Na kwa taarifa yako sasa sina mapenzi na wewe kabisa. Kabisa. Hivi ni mara ngapi nikwambie kwamba mimi nina mahusiano yangu na ninaheshima mahusiano yangu? Kwa nini unapenda kuangania sehemu ambazo upendwe? Wanaume wapo kibao huko nje, kibao. Kuna ngangania mimi tu? Kiza sijui. Sijui ni kwa nini kila nikikuona wana lose confidence. Halafu sio kwamba mimi nalazimisha mapenzi kwako. Nachojaribu ni kuupa moyo wangu kile ninachohitaji. Hakuna kingine babe, please jaribu kunielewa. Well, inawezekana uko sahihi. Lakini wewe sio mwanamke wa aina yangu. And thank you kwa kunirecommend. Lakini like I told you, siwezi kukurupuka tu na nikakujibu either ni yes ama no nitaweza. So I have to really think, kwa sababu unajua Derek hata kule hospitali kuwa ananitegemea sana, kwa sababu mimi ndo daktari ambaye ndo main doctor pale. Kwa hiyo let me think about it and nione jinsi gani nitaweza kujigawa, and then I will come back to you. Kama nilivyosema, I just need you maybe only mara tatu tu kwa wiki. It's so just take your time, okay? Na mimi sikupi asilimia 100. Kwa hiyo I'll think about it. Ndiyo nimemwambia. Kwani wewe unatakaje? Unajipaje majukumu ya kufanya utakavyo? Unajikuta wewe nani mimi? Kutuma maids ambao hujui hata wanalipwaje? Wewe unajikuta nani? Mkwe mpendwa na mwanamke pekee anipendwa na Derek. Usiniambie mpaka leo unajipa moyo kuwa bado unapendwa. Na una haki ya kuwa mke wa kaka yangu. Sijipi moyo, ila huo ndo ukweli. Najua inakuuma, ila usijali, utazoea. Nikupe maji ya kunywa. Umejikaza sana maskini. Yaani hapo hata nguvu ya kunyanyua huo mguu una. Yaani sijawahi kuona mwanamke ambaye hapendwi, hatakiwi kama wewe, lakini bado upo tu. Kwa hiyo ni kaaba ule kosa soko. Hivyo nadhani ningekuwa najua mimi chochote nisingeweka wazi. Eh? Alafu hadi nani na wewe usinivuruge. Umesikia eh? Yaani mimi nakuuliza swali, baada ya kunipa jibu unaona niuliza swali. Maana yake nini? Kuna muda jibu la swali linaweza likawa swali pia. Lakini sawa. Usimsema hamna unachokijua. Baki kuwa hivyo hivyo una unachokijua. Lakini jua hakuna marefu yanayokosa kuwa na nje. Iko siku mama itajulikana mbichi na mbivu. Na maana gani kuongea hivyo? Mama, mimi mwanao nakujua vizuri sana. Labda nikwambie kitu ambacho wewe hujui.